Polenta. Zapalę lagi. Ah, Toto. Kuna vyombo vingine viko ndani. Ah, wewe basi. Wewe unaweka vyombo mpaka vinakuwa vinanirudi vyeusi. Kimwenye vya wiki tu hivyo. Mwenye kwa ni machambali. Hivi hapo. Ngoje. Hapa maji umechota wapi? Ah, maji. Nimechukua kwenye ndoo yako kidogo. Nilijua tu. Nimechukua kidogo tu. Taenda kisimani. Sasa mimi mtu mzima kweli jamani, mimi nienda kisimani. Sasa nitafikaje nyumbani na ndoo shinda? Sasa utakulinda mimi kisimani jamani, na ukubwa huu utaenda kisimani kwa hivyo nifanyi mbetulo kwa hivyo mbetulo kati mbetulo angu mimi mijaa furu sawa hapo kule shamba ujaenda shamba? Nasogea kwanza hapa shamba mimi sijaenda siku mbili tu siku mbili na kati mijani yote hile siku mbili tu mimi sijaenda ujaenda kule shambani kwangu kule kushoto kule lima kule. Nimepita kote mimi na dada juzi. Mijeni kibao. Watu wanasema huyu mtu kaachiwa mishamba afa taa alimi wala nini. Kushoto kule milima. Watu waanze kushoto, unaanza kulia na juu. Ni manyuma kule. Sasa watu unaonani alianzaga kulima nyuma ya shamba na kati mtu anaanza mbele anakupita watu. Sawa. Na leo sipite. Eh, hapo mwangeja mbalamana kweli hapo. Kwa hiyo unisaidia kupika. Nitachelewa kupika nyumbani. Sasa kuna mkaa pale au ule kuni zile unachukua haraka haraka unanipikia? Ah, wewe mimi nimemwacha na mikasi kibao. Atajisikia vibaya kweli? Sawa. Umekasirika? Inaendelea. Au mahindi pigo zangu ni? Ya,
Violin. Oh, Manisha. Manisha. Jembe. Mbia mwana. Hiyo inauma hiyo. Lakini achana na mazizi. Lakini sio wale ndio ambao unaofanya hapa. Unajua nini mwanangu? Mwanamke atongozwe hivi. Yeye unalipost kama unalipost ng'ombe mwanangu. Tumia maneno laini. Nikumwambia mwanamke akuelewe. Yeye mwanangu huni hadi kukutokoza mwanamke. No, ndugu yangu. Acha uduanze bwana. Hizo mwambie tena kupeleke mjini. Kupande magari. Sasa hivi magari. Nadhani ushauri wako hauna maana kwangu. Kwa kweli swala ya mrefu sana mimi ninao. Mimi nadhani wapo wanawake wengine ambao wanaweza kulipa bili yako. Una maana nini? Siku moja utaelewa. Sawa na jibu. Lakini tambua kwamba kiasi gani utakuwa umeipoteza furaha yangu. Lakini sina jibu. Nikuombe jambo. Naomba ufikirie mara mbili mbili. Sidhani, ila nipe muda. Nitafikiria cha kufanya. Maisha ya kawaida hapa chini haya. Kuna kama unasikia kitaa kisikani kama kitaa kwa chini kwa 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 maisha kijijini haya mazuri tena ya kawaida tu. No, shamba silipo kule mwanangu uno kalime. Nalime kibindu ni chukwe nyembe ni kalime. Hei. Kuna ubaya gani kwa nangu kweli. Kila sio maisha sio sukwa pige. Sio chukwe sio kakame sio kwende mjini ufu. Kini kuna maisha gani huko mwanangu? Yetu wachani kaya. Tukalibu siku wapu. Yetu kazunga kitu kina mba mba kata saiki. Mii kuna jamba kwa wali mfata hapa tu. Yeni. Yibu hindi mwanangu. Ndiwa na uuni wako lakini wendi mwanangu. Sasa. Chumbile. Yende kata peposo kina hawa. Shiko maisha kini. Oa. Ngoja jambo la msingi sana, unajua?
Sema nini? Yeah, mimi nakusupport. Yaani katika vitu vya msingi ambavyo unaongea. Mtoto mkali yule yule. Simone vile. Kijijini kila mtu anamjua nani yule. Unajua? Sasa yaani kimazingira ukimchukua ukamweka ndani. Eh, yaani mwanangu sisi tuko na namba tunakuja tunakuja. Kia mzosi ni fresh yani. Tunakuja tunapiga. Basi ndio hivyo mwanangu. Ndio kushauri hapa. Tupange namna gari pia na kupeleka kwa sababu. Mwanangu hata leo gemi, tena hata sasa hivi mwanangu Sawa wewe unaogopa nini? Hapo ngimbie nayo. Sawa mwanangu. Hiyo sawa cha hiyo cha hapo. Sawa kwenye nyingine ambapo naweza kukupa. Bali na hiyo. Kama nilivyokuambia mwanangu, wewe ndio mwanangu. Alafu mimi siwezi kuona mwanangu anapotea, naapika kwa sababu nilia tu macho. Siwezi. Sasa nikushauri mwanangu acha. Huni sio kitu kizuri. Unakuja kuishia pabaya mwanangu. Huko na kazi nyingi za kufanya na ukapata riziki yako tu vizuri tu hapa kijijini. Sio lazima upige kama unavyozungumza sio uende mjini huko. Unakuja kuangukia pabaya mwanangu. Wewe ni mwanangu. Oh, asikia kibanki. Ukona ngapi vitu vya msingi? Ukona vitu vya? Vya? Nasikiliza. Habaza kuniingilia katika maisha yangu mimi sipendi. Ah, mimi ndo maisha yangu niliyochagua kuishi. Yaani mimi bila kubila huu ni mimi siwezi kula. Lakini maisha yao mabaya rafiki yangu. Maisha mabaya vipi kibanzi? Wewe tuangiliana katika maisha haya. Wewe fanya yako kama mwanako na kulima nenda Karime. Sio na mimi katika maisha yangu. Unasikia? Unakuja kuzingwana kibanzi. Mimi sifai ndio mtongo unaniletea hiyo. Sawa bwana, ila ndio hivyo ni supe mimi niondoke. Ehe, nishakumbuka mniache kwa sababu unajua kama mashaka na hao wanakuja. Ah, nisikie kwa. Ndio mbea. Nisoke. Najua mashaka huyu mwangu mimi au mashaka nani? Sasa usichonielewa hapo kiasi. Mashaka mme wako na hawa wana mahusiano. Hapo nilipambia. Kaya ukijua, mashaka na hawa wana mahusiano. Siku hiyo, nina kupata kuni. Sina kudanganya hilo tu. Kisha utajua kweli. Unajua mimi anaumwa kiasi gani? Unajua rafiki yangu kumbali kama anaumwa. Hivi ni kweli? Mama anacheka. Mama ananizalau au naongea kitu gani ambacho hakieleweki? Uenda ikawa kweli chochote ambacho tunasemwa, inawezekana ikawa kweli. Mashaka. Hivi? Yaani umefikia yaani stage mpaka unaniambia hivyo serious, yaani kabisa, yaani unaniambia bila uoga wote. Bwana. Kuna mahusiano gani? Mwaga jai yako. Sasa unaenda hapo. Mashaka. Nitasimama.
nimemkosea Mungu mimi. Imeisha. Sasa mimi sina akili nyingi. Unajua mimi na mke ndio maana nina mahesabu mengi sana. Kwa umri wako huo kipande, ili uheshimike, uwe na akili ambayo endelevu, basi unatakiwa uoe. Lakini kinyume na hivyo, ukiwa unawapata hawa waume kasi utakuwa unaonekana wewe basi. Oa ili upitishwe mlango wa mbele, upitishwe mlango wa nyuma. Hivyo unajua unapitishwa mlango wa mbele ukioa. Lakini kama hujaoa, hivyo unapitishwa mlango wa nyuma. Oa ndo hivyo basi. Oa ba. Oa. Anaongea maneno. Kama kazo unachosema ni kweli. Anaongea maneno. Unasema nini? Pesha. Ilo jamaa shakufunga wewe pangeni mimi nyingine. Ah. Ndio. Ni kwanza hii. Kwa sababu shakufungwa. Ningia kingi wewe sasa hapo. Haya angalia. Ingia hapo na livo yako. Kula hapo. Kula na wewe hapo. Nani na wewe jamani? Hii hebu tuambie wewe mwanangu ili mradi na sisi wale kujiandaa ndana na mambo. Hawa yule. Hawa yule mimi nataka nijumbie yule yule. Hawa huyu ambaye ni mimi au hawa gani? Hawa kijijini hapa. Shem, kwanza asante sana kwa kusikiliza na kusikia wito wangu. Na neno nahitaji nikusikilize. Naomba usinifiche kitu chochote na usiogope kuniambia tu ukweli. Hivi Kibanzi na Hawa, kuna kitu gani kinaendelea kati yao? Hamna shida yao, sababu Hawa mimi ni
na wala hanifishi jambo lolote. Kama kungekuwa kuna mtu mwingine. Una uhakika na hicho ambacho unachosema? Ndiyo, uhakika. Una kauli tata ambayo nimeisikia. Nilikuwa na kibanda. Nikaa tukawa tunajadiliana baadhi ya vitu. Najua tena vijana tukikaa tunajadiliana vitu tunashauriana. Sawa. Kwa hiyo kibanzi nilimwambia kuhusu swala la kuoa. Yeye akaniambia yuko karibuni kuoa lakini atamuoa Hawa. Ilinishtusha kidogo kwa sababu hapa kijijini kwetu Hawa ni mmoja tu ambaye namjua. Hapana shemeji yangu. Kama ingekuwa kweli, mimi ndio mjiji wa kwanza kuja Somali. Sababu Hawa hapa kijijini hana ndugu wengine zaidi yao. Lakini hilo jambo halina. Basi sawa, nashukuru shemeji. Nashukuru kwa kuniambia tu kweli, lakini pia samahani sana usinifikirie vibaya. Sawa, ondoa shaka shemeji. Ah, sawa, basi unaweza kuendelea na mambo yako. Haya, poa. Jaribu nikamwambia hamna chochote kinachoendelea. Na mashaka mimi ananipenda. Hata wananichanganya mimi nashinda tu ni yeye upande gani. Sasa ndugu yangu, inabidi mchague mmoja, kuwa na mwanaume mmoja mmoja uachane naye. Hivi unakumbuka hata siku ile kimani nilishauriwa. Lakini wewe kila siku nikwambia hivyo. Wacha kila siku hivyo hivyo. Je, wakija wakijua itakuwaje? Bona hizi mimi nataka wote. Yaani mimi nachanganyikiwa. Yaani wananichanganya na nafikiri kipimo uzani mimi sijui zani upande gani. Mimi nachanganyikiwa. Wewe kama hizo nywele haraka. Ndio lazima kuchanganya. Lakini uamuzi ni wako. Ndio. Kila da. Maliza gazo nywele. Yeah, I mean, I'm
wanawake hao. Na wanateso zote kwa kena unainya mbunza. Na kima hizi Mashaka ula kwa? Ndiyo na mfahamu. Nimesikia kwamba unamhusiana naye. Sijui ni kweli. Hizo ni tetesi tu yangu. Ni za uongo. Ujue watu wawili au watatu wakiliongelea jambo hili. Moja, lazima ujue na mkubwa wake nani. Kwa sidhani kama utanisikia. Tu mwanamke unaweza kumalizia dada yangu. Na. Kweli mimi na mahusiano na Mshaka. Ndio, ila usiku naye baada ya kujua ni mume wangu. Simpendi hata kumuona. Hivi dada, unajua mume anauma kiasi gani? Mbona maana watu wanapoongea ni kweli? Sio na unanisikitisha kama kabisa yani ni kweli. Utafanya na mahusiano na mtu ambaye humpendi? Nategemea. Sio kweli. Hawa. Ndio si ni wanawake. Hawa. Hawa. Mashaka. Hivi unafurahia kabisa maisha si ndio eh? Bora tu yani. Nielewa. Hivi unafurahia mimi ninapo na nini unavozalilika huko mtaani? Ndio eh? Unafurahia tu. Kwa unavozungumza hivyo, yani mimi sikuelewi, unaona tunapokuaje yani nielewi na hebu niambie kwa mwanzo. Na maana ujui. Na maana kutembea na yule msichana unaona wewe ujui si ndio? Kila siku nakuuliza unanipitisha hapo pitisha. Hawa basi. Wewe unalizungumzia hili swala ambalo tayari lishaisha. Wewe mke wangu. Kwani mimi dini yangu mimi inaniruhusu kuoa watu wanne. Ila tuniangalie. Je, ana faida na yuko? Sasa wewe hawa tu uchanza kuleta matatizo. Maana yake nini? Na hili swala wewe ndio kusababisha. Bora ni mara ngapi au muda gani? Unaona sisi kwako sio? Kunizalilisha na kunikaibisha si ndio? Na kazi naifanya ni kitu ambayo inatukiza. Oh, achana na mimi. Endelea na mambo. Bali mimi mbovu. Mimi sio mbovu mimi. Sina hitilafu yoyote mimi. Sina hitilafu kwa maisha. Hai, maisha yanachukua. Wewe ujifunze kutokana na makosa ambayo yapo.
kama hili bwana. Ghafla tu. Tuko ndani tunaongea. Mwana kitanipanda sana. Na ghafla mizimia. Kwa mawazo ya rafala. Magari. Toto kia kichakusa. Mwanisha nini? Sawa ni Jimmy. Nachia. Washa. Singi hapo ni kufanya mkukana kwa na kwanza. Yani. Unachotakiwa wewe sasa hivi kuondoa stress mawazo. Haina haja kuumiza sana kichwa. Ikibindi wewe sasa hivi una rais kwa namna ambayo chazo. Kimi zako nawaza sana, nafikiria sana. Ni hasa kama sio njia sahihi ambayo tumeifanya sisi hapa. Sio sahihi kabisa. Sasa nafikiri njia sahihi ingekuwa ni ipi? Unaona nini sasa hivi? Kama kuzika tushazika tayari. Sasa njia sahihi ingekuwa nini? Sasa hivi unavyohisi watu hawatajua kama sisi tumefanya swala hili.
hatuwezi kufahamika, umeona? Kwa sababu siri ni watu wawili tu, bani yangu mimi na wewe. Sasa unafikiri tutafahamika vipi? Labda kati yangu mimi au wewe ukatoboe siri mbele huko. Acha uduanzi bwana. Kwa haiwezekani leo hii kwamba atokee tu mtu kutoka sehemu nyingine aje kufahamu. Ila wewe kama utaendelea kubaki na mawazo kama hivyo, mtu lazima atajiuliza, "Huu vipi? Mbona siku hizi niko tofauti na kipindi cha nyuma?" Kwa cha msingi, hamna haja ya kukaa na kuanza yaani kutafakari hivi. Fanya kama ameshapotea, ishapita tena. Hivi mbona umekaa peke yako hivi? Ah jamaa mimi. Sawa. Kwanza kwa. Sawa. Ndio. Sisi ndugu. Hapo kama sisi ni ndugu. Wakati mwingine unapokuwa na tatizo basi. Niambie. Bwana kuna kina kina. Lakini kuwa unakaa kama hivyo kinyonge, kinyonge sana. Wapi mpaka sasa hivi ndugu yangu, sababu huwa inamaanisha unaelewa, ili tuweze kujipanga na sisi. Unajua sisi ndio ndugu zako wenyewe ambao tunatakiwa tukae mbele, tuwe vinara eh. Ah, sasa ndoa bwana ile nilikuwa tunatania, wala sikuwa kwamba na nia kweli ya dhati kuoa, nilikuwa natania tu. Ah, unaniangusha bwana. Ndugu yangu, acha masiara bwana. Unajua mimi ulivyoniambia kwamba unahitaji kuoa, mimi nilifurahi sana. Alafu nikaona kwamba akili yako inatanuka. Mashaka mwanangu, nimeona kama vile mashaka bado hajakuwa yatengamana ndo maana. Au akakataa. Sawa. Oh. Okay. Sawa, haina shida. Tuma. Mwanangu mimi siko sawa kabisa. Sawa sawa. Akili yangu iko sawa. Au malaria, maana malaria nayo unawezekana ukajisikia una malaria, mwili unakuwa mchovu mchovu, mambo mengi kichwani hivyo, yani kichwa kinauma. Jaribu kwenda hospitali ukaangalia. Kituo cha afya kuna chocho. Nenda kituo cha afya pale ukapata angalau ushauri wa daktari. Shaka. Mimi nikapumzika. Labda tu uchovu na shamba kule tulimakulima. Maisha yetu kijijini. Sawa, haina shida. Kwa hiyo utabaki hapo kia? Ah, mimi nitabaki hapa, nitafanyaje? Nitawasubiri hao jamaa kama watakuja. Ndembea kama makondo. Sasa za eh mimi ndio makondo za kaendeza kama wewe mbengerefu. Mbengerefu. Mambo. Poa.
Ah, wapi tena? Naona uko hai hai. Ah, we acha. Hivi? Na kama siku ya tatu hivi, hawa sijamuona. Yuko wapi? Hayupo, ameenda kwa mkubwa. Kwema lakini? Ameenda tu kusalimia ila leo au kesho anaweza karudi. Ah. Sawa basi, haina shida. Karibu. Hashem. Hashem. Habari yako? Nzuri, vipi hali? Safi, kwema. Salama, vipi huko toka? Safi. Karibu sana. Asante. Wewe mwenzio hawa yuko? Hawa. Mbona aliondoka siku ile ile? Ana siku ya tatu hajarudi nyumbani na mara ya mwisho aliniaga na kuja kwako. Ana siku tatu? Ndio. Ni hawa aliondoka siku ile ile. Sura shangazo na mnyambia na siku tatu haipo nyumbani. Hai. Ah, karibu shemeji. Tausi. Habari? Nzuri, ujambo? Jambo. Na siku salama. Jamani, upo? Niko kama mambo ya shamba hayo. Haya, karibu ndani. Hapa hapa panatosha. Ah, haya karibu. Asante. Ndugu mwenyekiti. Nakuja hapa na jambo moja. Huyo ndugu wangu hawa ana siku ya tatu ya nyumbani. Siku ya tatu? Ndio. Ehe. Hivyo nimejaribu hata kuulizia kwa marafiki zake hayupo. Isitoshe sio kawaida yake. Mara ya mwisho alikuwa anaenda wapi? Aliniambia anaenda kwa mpenzi wake. Na nimejaribu kwenda kwa mpenzi wake kanaambia tayari alishatoka. Ya hamna ndugu ndugu labda wa jirani, pengine labda kaenda kwa mpenzi wake. Kwa ndugu kote ni hai. Basi mimi nadhani cha msingi hebu tusubiri kama siku. Alafu kama hajaonekana kabisa wala hatujapata taarifa yoyote basi tuelekee kwa. Sawa. Pole sana. Asante. Basi mimi naenda. Haya, kwa na uvumilivu atapatikana. Sawa? Sawa. Karibu sana. Haya, shukrani. Haya. Hata kama kibanzi. Hii siri kwa nini yakinana? Bana ya tu mimi na ina maana kama siri kutoboka labda tu mmoja wetu kati yetu aweze kutoboa hiyo siri. Unaona? Wewe ushakuona wapi simba kakimbia mbuga? Mimi siafiki kabisa wewe kuondoka mshikaji wangu. Yaani siafiki kabisa wewe uondoke hapa. Bali na ile kwamba simba hawezi kuomba kabisa. Lakini pia wasio wanazungumza.
huu mwoga wa kumisha baba lake. Sasa mimi naona bora ni heri niondoke mapema. Yaani mwanangu mimi sikuafiki kabisa hilo swala. Yaani sikungi mkono hata mara moja yani. Unaondokaje kizembe kama hivyo? Huo duanzo unaoleta sasa hivi. Mbona kimbiaje kwako? Hadi sasa mimi nishakata tamaa. Ni wiki sasa hii sijampata Hawa na sijui napata wapi. Isitoshi nimejaribu kumjia kwa. Nimemtafuta kila sehemu lakini unaosema ni mpaka leo sijasikia taarifa yoyote wala kampuni, ila mi nadhani cha msingi, hebu kesho asubuhi na mapema njoo, alafu utajua tanzima au gaji tamaai. Ikiwezekana tutangaze kijiji kizima, inawezekana labda kuna kitu kamuona au kamuona sehemu fulani. Sawa mwenyekiti, maana wewe ndio mtu pekee tunayemtegemea hapa. Naomba kwa nini umeamua mambo yani? Mimi nimeamua kufanya maamuzi kwa sababu mtaani ni mambo yangu. Hakuwa sawa yani, hakuwa sahihi. Eh, yani unajua tatizo halikimbiliki. Unapojua unapolikimbia tatizo, yani kuleta tatizo kaini. Yani tatizo unatakiwa ukae na tatizo, alafu ulitatue tatizo. Hapo utaishi kwa amani. Nikaanza naongea kwa sahihi. Yani zoezi sema nini? Emprosina ya mara. Hiyo kuna ishu kidogo nataka kuzungumza. Hivi kwanza katika hizo siku tatu hizi ule ni plana ni hao wewe katika dira yako anamuona hiyo kusoma na hao. Hata mimi nalijiuliza. Yaani swali ambalo najiuliza. Na muda kidogo sikuona. Lakini nakutambie. Mbona umemuulizia hao? Ni mwako ni yule ni mwanangu. Naona jinsi safi kama kama ni smalo kasi ni mtamaji. Yaani jinsi muone mimi katika kati ya dada yangu. Wa wanangu. Sikia tumna mbongi hapa. Kile kama zingia swalani zito kinyama. Swalani zito. Unajua sema nini? Hapa ni kile hobi. Wanangu nyinyi na mwanetu kibanzi. Kibanzi alikuja nyumbani yani alikuja geto yani wangu. Umeona? Alafu kimazingira nikaja na mudi tofauti na tofauti na siku zote nilivyomzoea. Jasho linamtoka kinyama. Unajua ile? Ndio. Mimi nikamuuliza vipi mwanangu? Hajanijibu kitu, kaniambia mwanangu tondoke. Unajua ile? Sisi tukaamsha mwanangu pale mpaka geto kwa nani, kwa kibanzi. Unajua ile? Tukaingia mpaka ndani mwanangu. Mwanangu hawa hatupo naye tena. Unataka kuniambia kwamba kibanzi amemuua Hawa, si ndio? Kibanzi hajamuua Hawa. Kumbe. Kibanzi hajamuua Hawa. Kumbe. Kimazingira yule demu kumbe alikuwa na mapumu, sijui alikuwa pumu, si pumzi sijui. Yule sawa ndio ana matatizo ya pumu yule. Kwa sababu nilimuuliza kibanzi, "Oa vipi, mbona hivi?" Mbona akaniambia, "Mwanangu sikiza udogo nini? Kimazingira nimepiga mshindo mmoja tu, ni kimazingira ndio ile ikawa hivi, yani pumzi kama imbana." Kwa baada hapo sasa nyinyi mkafanya maamuzi gani? Baada mtu kuvuta nyinyi mkafanya maamuzi gani? Sisi tukamchukua yule mtoto, unajua? Kwanza mimi ndio nilimpa idea kibanzi. Unajua? Nikamwambia ile swala mimi niachie mimi. Umeona? Akasema baridi. Mwanangu yule mtoto sisi tukamchukua tukaenda kumfukia huko mapolini. Mkamfukia? Sema ile swala nini vungeni? Mkaushe.
naona njaa inanisumbua. Kwa hiyo sema vunga babu. Kibanzi na Hawa walikuwa na mahusiano ni mapenzi, lakini kipindi chote hicho ambacho wao walikuwa na Hawa pamoja na mimi, Hawa alikuwa kwa Kibanzi. Na mbaya zaidi kinachoniumiza, Hawa alikuwa na ujauzito wangu. Nimefurahi sana. Unajua katika siku ambayo nimejisikia furaha na amani kama leo. Nimefurahi sana kwa majibu yako. Unajua nashukuru sana. Sina cha kukulipa. Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitegemea na nilikuwa nakifikiria muda mrefu sana. Nilikuwa najiuliza lini nitakuwa baba. Lakini nashukuru Mungu amekisikia kilio changu na nimepata mwanamke bora kunilea. Unajua nakosa amani na ndoa yangu, nakosa heshima inapokuwa kutokana ndo hivyo. Yani sina mtoto, lakini wewe leo hii umerudisha heshima yangu. Sawa, hata na mimi pia nashukuru pia kusikia hivyo kwa kufurahi na kuridhia kwa ujauzito wangu. Basi ni jambo zuri, na ni kuahidi tu kwamba nitakulinda, nitakuhudumia, nitakuheshimu, lakini nahitaji na mimi utunze vizuri ujauzito vizuri, na pia mtoto atakapozaliwa basi kuhusu mke wangu wala usijali, unajua mimi mwanaume. Alafu naruhusiwa kuoa watu wanne kutokana na dini yangu, basi pia na kuhusu dini yangu, basi hilo sio tatizo. Sawa sawa, nashukuru. Pale niliposikia na nilipata ushahidi kutoka kwa rafiki yake na Kibanzi kwamba mpaka sasa hivi tunaozungumza, hawa ni marehemu sasa hivi. Hawa ndugu yangu mimi. Hata mimi pia nilishangaza sana.
sana. Na iliniumiza sana. Hawa alikuwa mbele ya mikono ya Kibanzi. Lakini nafsi za Kibanzi na rafiki yake Jitu alivyokuwa wanyama. Walichukua maiti ya Hawa na kwenda kuizika porini. Lakini mimi kama mimi sitoweza kuifumbia macho hili swala. Nitahakikisha napambana mpaka haki ya Hawa ipate. Na kila aliyefanya baya kwa Hawa, basi nitahakikisha mimi ataenda kulipa chozi langu na chozi la mtu mwingine. Shaka. Nikuwaje? Niambie. Mambo sawa vizuri tena mazuri. Fresh. Salamu. Nataka zangu kidogo hapo kati. Ile ni kwa heri kwa kaka. Unajua? Basi. Unajua siku zote unachokifanya ikawa siri kwenye watu wawili au watatu sio siri tena, na huwezi kuifanya siri kwa sababu siri ya watu wawili au watatu sawa sawa kwa kufungua mapembe ya ng'ombe. Huwezi kuficha pembe za ng'ombe. Kuna kitu ambacho kinanisikitisha sana na kuniumiza sana, kitu ambacho ulikuwa ukijui. Tulikuwa tukitembea mwanamke mmoja maisha ni sikuelewi na maisha hao. Lakini kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza mpaka sasa hivi, kitu ambacho mimi siamini kama wewe unaweza ukawa na roho ya kinyama kiasi. Lakini mbaya zaidi kinachoniuma, Hawa yupo katika ulimwengu, lakini Hawa amekufa akiwa na ujauzito wangu. Ndio hiyo mashaka, unaongea vitu ambavyo vinanielewa kama najielewa, lakini sivielewi vizuri. Yaani sivielewi vizuri. Mashaka unamaanisha nini? Yaani sikuelewi kaka kwenye point sahihi. Huwezi kanielewa. Huwezi kanielewa hata kidogo. Lakini mimi akili yangu na fikra zangu zinaniambia kabisa, wewe unaelewa, ila unahofia kwamba nani atakayejua ukweli zaidi. Lakini mimi najua ukweli wote. Sawa? Labda nikwambie kitu tu. Basi Hawa alikufanya nini kile kibaya? Lakini kinachoniumiza zaidi kwamba wewe ulichukua maiti Hawa kwa kuzika porini. Hiyo mashaka, unapoongea vitu ambavyo ni vikubwa hivyo, unajua mashaka. Vitu ambavyo unapoongea mashaka vikubwa hivyo. Zungumza vitu ambavyo una uhakika navyo mashaka. Na huu ukweli ambao unauzungumza kabisa na uhakika nao, kwa sababu Kibindu hawezi akakusingizia. Kibindu hawezi akasema kitu kibaya kwako. Sasa kwa taarifa yako, kama wewe ulidhani siri inaweza ikawa ya watu wawili, sasa hivi sio siri tena. Huyo mtu ambaye ulishirikiana naye Kibindu ndio ambaye mimi alikwambia. Umeelewa vizuri? Imeniumiza sana. Sasa basi katika hili sitoweza kumfumbia macho hata kidogo. Nitahakikisha umma wa kijiji kizima wanalijua hili swala. Sijui mnaelewa. Tambua, huwezi kuficha moto katika kibanda cha nyasi. Moshi lazima utaua. Thank you.
wangu katika watu ambao kuna waamini wewe ndio mmoja wapo. Kwa maana kila kitu chakwako wewe unakupia wewe. Sababu wewe ndio msana wangu, wewe ndio kila kitu hichi. Eh? Lakini wewe utakunifanyia mambo kama hayo? Wewe unafanya vitu kama hivi? Kumbuka wewe mwenyewe ndio unanishauri, kwa sababu unanishauri wewe kwa sababu kuna kuchukua. Tutoke. Baki kuna kusita watu wawili. Leo sio hiyo miongozo ya 11. Sasa iweje leo wanakuja kuisikia mashaka na watu wengine? Hapo angalia mashaka aliyonachoniambia mimi leo, mashaka aliyoniambia mimi. Atahakikisha kwamba ulimwengu mzima mpaka kikomo. Nini maana yake? Mimi nitaenda jela kibindu, mimi nitaenda jela. Mimi nilikuwa na wasiwasi na wewe, ndio maana nikakwambia mimi nipake toroki mapema. Ukwambia mimi niondoke mapema bwana. Subiri, subiri, subiri. Angalia mambo yako nayo. Mama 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 anafanya nikumbuka wakati mambo
sana kwa mimi kwa. Yaani furaha yangu na upendo wangu na kile nilichokuwa nakitarajia mwanzo kimeshapotea. Thank you.
nipate wewe. Amka, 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 amka